Leo kwenye Rada ya Informa ninayo movie inaitwa 83 Days ambayo inamhusu kijana mdogo anaitwa George Stinney. Mnamo mwaka 1944 huko Colombia, kijana mdogo George Stinney aliyekuwa na umri wa miaka 14 anatajwa kuwa ndio mtu wa kwanza mwenye umri mdogo zaidi kuuawa huko Marekani katika karne ya 20. Na unaambiwa kwamba alikamatwa kwa tuhuma za kuua wasichana wawili wa kizungu, yani Betty June mwenye umri wa miaka 11, alafu na msichana mwingine mdogo mwenye umri wa miaka 8 anaitwa Mary Emma. Inasemekana kwamba watoto hawa wawili ambao ni wa kizungu walikuwa wamesimama nyumbani kwa kina Stine, yani George Stine huyo kijana ambaye ana umri wa miaka 14 tunayemzungumzia, wakawa kama katika safari fulani. Sasa wakawa wanaulizia wanataka kufahamu ni wapi watapata maua ambayo walikuwa wakiyatafuta kwa muda huo. Sasa George ndo alikuwa ni mtoto mwenzao, na yeye ndo alikuwa akiwajibu wakati walipokuwa wakiuliza, na akawaambia kwamba hafahamu chochote, kwa hiyo kama ikiwezekana waendelee na safari yao. Sasa ilitokea kwamba wale watoto huko walikokuwa wakienda hawakurudi tena nyumbani kwao siku ile. Kumbe kule walikoenda kusikojulikana, walienda afu wakauawa. Sasa vilitumwa vikundi vya upelelezi vya maaskari, wakapekua mji kila kona unaambiwa, na asubuhi iliyofuata wakapata miili ya wale watoto kwenye mtaro uliojaa maji pamoja na matope, kila mmoja akiwa ameharibika kutokana na kinachodaiwa kwamba walishambuliwa kwa kitu kama nyundo kichwani. Kwa hiyo masaa machache baadaye wakatumwa maaskari kwenda kumchukua George nyumbani kwao na wakamweka chini ya ulinzi kali. Issue ni kwamba inadaiwa familia yake pia ililazimishwa kuhama mji kwa usalama wa maisha yao. Ilitokea kwamba walipigwa biti kwamba kutokana na swala ama jambo ambalo wamelifanya mtoto wao, kuna uwezekano hata wao pia wakauawa. Kwa hivyo walipopigwa biti waliambiwa kwamba ikiwezekana wahame kabisa ule mji. Kwa hivyo wakati huu wote mtoto wao mwenye umri wa miaka 14 George Stinney alikuwa yuko kwenye chumba cha kuhojiwa. Hawa maaskari walimweka kati na wakawa wakimhoji pasipo hata msaada kutoka kwa wazazi wake. Ukweli ni kwamba mtoto huyu aliachwa peke yake kujibu mashtaka, na baada ya lisali moja tu naibu kamanda wa polisi alitangaza eti kwamba huyo mtoto alikiri kufanya hayo mauaji katika yale mahojiano. Tarehe 24 Aprili George alipelekwa mahakamani kwa mara ya kwanza, mtoto wa miaka 14 mweusi mwenye ngozi nyeusi, tunamuongelea black. Majaji walianza saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana wakawa wameshamaliza kujadiliana. Dakika 10 baadaye wakarudi na kutoa hukumu kwamba amepata na hatia na anahukumiwa kufa kwa umeme. Sasa kwa kawaida unapokuwa na kesi kama umeshahukumiwa, kuna uwezekano katika ile interval kati ya siku za hukumu ulizowekewa, wakili akiamua kukusaidia anaweza kwenda akakata rufaa na ukapewa muda zaidi kwa ajili ya kusikilizwa tena, ili kusudi waone pengine labda kulikuwa kuna mchakato ambao haukwenda vizuri. Sasa kama George alikuwa ni mweusi na wakili wake alikuwa si mweusi, unaweza kuona kwamba katika masuala ya kiubaguzi kidogo jambo lolote linaweza kutokea. Wakili wa ushuru na matakwa ya kisiasa hakuwa na nia ya kutaka kukata rufaa, na mnamo Juni 16 mwaka 1944 saa 1:30 jioni George aliuawa. Kuanzia wakati wa kukamatwa kwake hadi wakati wa kunyongwa kwake ilikuwa ni siku 83 tu alikaa ndani bila kuonana na mtu yoyote, na ndio maana movie hii inaitwa 83 Days. Wengi waliamini hakuwa na hatia, kwamba alifanywa mbuzi wa sherehe kwa kuzingatia tu kwamba alikuwa ni mtu wa mwisho kuwaona wale watoto wadogo ambao wanadaiwa kwamba waliuawa na George Stinney ndiyo aliyehusika. Hakuna ushahidi wowote wa kuunga mkono kwamba alifanya hivyo, na hakuna rekodi yoyote ya kukiri kwake kuua. Unajua wale maaskari walidai kwamba alikiri makosa. Ukumbuke yule deputy alisema kwamba mtoto tayari ashakubali kwamba yeye ndo ashafanya makosa, lakini ukitafuta hata nakala tu kwamba alirekodiwa sauti ama video ambayo anakiri kusema kwamba aliua, hakuna nakala yoyote ya namna hiyo nje ya kile maaskari walichosema dhidi yake. Na ni kijana ambaye hakuwahi kuwa na rekodi ya kesi yoyote ile kwenye maisha yake. Hiki ndicho alichofanywa mtoto wa miaka 14 kutokana na ubaguzi wa rangi uko nchini Marekani. Yeye alikuwa na ngozi nyeusi, akapewa adhabu ya kifo kwa kusingiziwa kuwa watoto wa kizungu. Alilokiwa jela kwa siku 83 peke yake, hadi siku ya hukumu hakuruhusiwa kuonana na mtu yoyote zaidi ya kile kiti cha umeme alichokalia na kuuawa kinyama. Na siku ya hukumu yake kesi ilisikilizwa kwa masaa mawili tu, ndio hivyo inavyosemekana. Mahakamani pale George alisimama kwa masaa mawili peke yake. Wazungu wakasema ana hatia na anahukumiwa kwenda kufa, na kifo chake kitakuwa ni cha umeme. Ndicho ambacho walimfanyia mtoto wa miaka 14 George Stinney. Movie yote tayari nimekuwekea kwenye group langu la Telegram. Unaweza kuiona hiyo movie ukitaka, una download na ni bure tu. Kama hujajiunga kwenye group hili la Telegram, nimekuwekea linki hapo kwenye description. Pita hapo, chukua hiyo linki, jiunge kwenye group la Telegram. Humo movie ni free kabisa. Asante kwa leo, lakini exclusive story nyingine inakuja muda wote.